Nataka kuwatolea shukrani wewe na serikali yako na Rigiji kwa mambo ya kahawa. Your Excellency, unaelekea kule AU Addis Ababa. Nchi zote za Afrika zenye tunakuza kahawa kupitia organization tunaita African Fine Coffee Association. Tumeomba pale katika AU mpitishe mswanda ya kwamba kahawa iwe strategic commodity ya African countries. Ndio tuweze kunegotiate na EU na pia US maneno ya kahawa yetu kuingia soko pale kwa masharti nafuu. Jambo la pili ni kwamba katika soko ya European Union mwaka ujao kuanzia January wameweka sheria mpya inaitwa European Union Deforestation Regulation. Mimi ni mwauliza, rais amesema katika Kenya tupande miti bilioni 15